Nizongea na sisi kidogo. Betu mbona kwa street leo na mto hii? Sisi tunasema tu high cost of living. Sina tuna ofa. Jina yako nani? Naoka mimi ni Raila. Lakini mbona unakuja na mto hii na unajua ni race pia? Nimetoka hapa kama hata kwa kana last Monday pia nilikaza tu anda. Sisi singe mbaya. Unaona sikia jambo bwana. Ana miaka ngapi? Ako na 3 years old. Mama yuko. Mama alienda job so alivyenichukua na job leo. At last Monday nilitoka katika social media matinga matana nani. Yeye alikuwa hata huko. Wewe unafanya vipi? Mimi unafanya napaka kitu. Hapa yule ndiye hapa. Sioni ni risk sana. Ni risk kwa sababu sisi hatumandamani na mawe. Unatumwa mawe hapa. Na sisi hatumandamani na mawe. Ni kwa upole na tumalize tuende kwa nini. Sisi hatuna upande. Utakuwa unafanya every Monday na Thursday. Nitakuwa nafanya kila kitu baba amesema mimi sidiki. Nitakuwa nafanya. Baba ni baba. Ndogo tu mimi block. Baba ni baba. Baba ni baba. Kuna mali anataka kuzoeza. Kuna mali anataka kuzoeza. Kuna mtu wetu unasikia njoo bwana. Unasikia njoo bwana. Tunapita na fee. Demonstration, my friend. So.